Ndiwa leide zai. Zai. Netuwa shonka lingi. Ndiwa. Kwa kate. Mwono ule ima kofi. Mwono ule ima kofi. Mwono ule ima kofi. Kuraluga atiriri. Kuraluga atiriri. Ndiwa neyo. Nyumba ni chei? Nyumba. Ya chei? Nyumba. Nyumba ya chei? Nyumba. Nyumba ni sigana? Nyumba. Nyumba ni mwe. Ya kikuyo nambo? Nambo. Dane mwe ya te. Nyumba nalika iti umaguo. Nyumba nalika iti umaguo. Nyumba. Nyumba nalika iti umaguo. Nyumba nalika iti umaguo. Nyumba nalika iti umaguo. Nyumba nalika iti Oguo, o Korea go the Mondo Ali, Trahuga, Soro, Korea go Kora Duli, Duli, Nakurotana Duli, Oli, Oka, Yo Paineku, Yo Paineku, Yakona Mo.